I know unahitaji kuelewa long distance ilivyo. Sio mbaya kwa sababu ndo maisha yalivyo, lakini ni kawaida kujihisi kuwa na ile hofu kwa sababu unampenda mwenza wako, yuko mbali, hasa katika nchi ya mbali. You know China is a bit far, sindio? So amna ule muda pamoja, amna mazingira kwa pamoja, na mna mitazamo muda tofauti. Kwa hiyo uhusiano wa mbali unahitaji vitu vingi sana. What I know so far, unahitaji trust, kumwamini, imani ndio msingi wa kila kitu, lakini pia mawasiliano ya wazi. Mnaweza mkapanga ratiba kuzungumza hata mara 3 kwa wiki au muda wote ni nyinyi wenyewe mtakavyotaka. Even though inachosha, lakini kuwa na malengo ya pamoja ambao mtaweza kuyajenga na kuangalia way forward ya kuishi with the long distance relationship. Kama ulivyosema una hofu, kuwa na hofu ni kawaida ana. Unaweza kuwa na labda, oh my god, sijui atanisahau, I don't know, sijui atapata mwingine huko, man, sijui atabadilika. Hizi hofu hazikuonyeshi wewe kuwa dhaifu. Zinaonyesha kweli unampenda mwenza wako, mume wako, lakini usizikubali ziendeshe moyo wako au hisia zako za maisha. Badala yake zigeuze kuwa nguvu ya kuimarisha uhusiano wenu. Mambo mengi sana unaweza ukafanya, kama hivyo kuandikiana jumbe mbalimbali nzuri za mapenzi. Unaweza kumweleza moyo wako labda ulivyo juu yake, mapenzi yako yalivyo juu yake ingawa yuko mbali. Ni muhimu sana kazi anayoifanya, lakini pia mueleze yeye ni sehemu ya maisha yako. Kwa hiyo jishughulishe na maisha yako kwa sasa, lakini pia jishughulishe na kufanya kazi kwa bidii. Wekeni ndoto zenu pamoja, marafiki, familia, kwa ajili ya kujenga ile misingi bora ya ndoa yenu hata mkiwa mbali kwa mbali. Lakini muhimu sana ni kupanga jinsi ya kutembeleana. Lini mtaonana? You understand that? Ingawa kuna maana involved here. Kusafiri kwenda China dola 1,200, 1,300 go and return. So you can save kwa ajili ya kutembeleana labda miezi 3 au 6. Uhusiano mbali sio udhaifu na sio kitu kibaya kwa wale watu wenye mapenzi na ndoto kubwa, wale watu ambao upendo wao hauwezi kutetereka. So Ana, thank you for listening. Asante kwa kuniandikia. Lakini usiogope, mapenzi yalivyo ni mazuri sana. Lovey-dovey.